binafsi nashukuru sana, tena ninafurahi sana moyoni shirika la PWC walivyoniwezesha kujua nini maana ya vikoba na kujua nini walimu wa vikoba, na nina shauku kubwa sana na matarajio makubwa ya kwenda kuinua na kufunza vikoba ambavyo vimeanza, ambao vinaenda mwenendo ambao ni tofauti na vikoba, na kufungua vikoba vipya ili wamama waweze kujipatia kipato chao, wasiendelee kuwa tegemezi kule vijijini, na zaidi sana kusogeza huduma za kibenki karibu na wanawake. Kazi tuliyofundishwa, tumefundishwa kazi za vikoba, kazi ya kuwa mwalimu wa vikoba. Pia tukafundishwa maana ya kikoba, kwamba kikoba ni benki ya jamii vijijini. Kupitia mafunzo haya nimejifunza vitu vingi sana. Kwa mfano, kijijini ninakotoka mimi tuna kikundi, lakini kadri tunavyocheza kile kikundi sioni faida. Tuna miaka mitatu lakini sioni faida, lakini nilipopata mafunzo haya ya PWC nimekuta kumbe kikoba kina faida kubwa sana. Kipindi kile kwenye kikundi hicho tulikuwa tunacheza, tunanunua hisa, tunaweka mfuko, tunachangia mfuko wa jamii, lakini tulikuwa hatuna faida, maana hata mwana kikundi ya kikopa hawezi rudisha mkopo na riba. Alikuwa anarudisha mkopo kama mkopo, kama alichukua 300,000 anarudisha 300,000. Lakini sasa nimejifunza kwenye mafunzo kwamba atakapochukua 300,000 kuna asilimia atakayorudisha tuliyoipanga kama kikundi, kwa mfano tuseme ni 10%. Kama nimechukua 300,000 atarudisha 330,000. 330,000 hizo changanya na faini, baadaye mwana kikundi atakuja kupata faida yake. Kingine ambayo tumeweza kujifunza sisi kama walimu wa vikoba, tumekuja kupata uelewa wa mgao wa fedha kutokana na hisa za mwanachama. Nimejifunza na katiba ni nini, nikajua kwamba katiba ni mwongozo au sheria waliojiwekea wenyewe. Nimejifunza sifa ya kuwa kiongozi. Zingine tumefundishwa namna ya kugawa hisa, maana hapo kijijini tulikuwa hatujui namna ya kugawa hisa. Tulivyomaliza kufundishwa kwenye asilimia, tukafanya na mazoezi na mifano pia ya asilimia tukapata. Kwa hiyo sasa mimi ninajua kutafuta namna gani ya kugawa zile pesa kupata faida ya kila mwanachama. Tukifika manyumbani tutaelimisha, na pia tunaweza kuwawezesha wenzetu wapate elimu kama walimu wa vikundi. Sasa naamini sasa nimekuwa mwalimu bora wa kwenda kuhamasisha jamii kuondoa kwenye umaskini. Mimi ninashukuru sana, Mungu abariki, bariki shirika la PWC na wazidi kutoa elimu katika jamii ili tuweze kujiendeleza, hasa hasa wanawake, jamii za kifugaji, maana tunanyanyasika sana.